Kundande, Anna Kundanda, eh, Kunda Kundande, eh, Anna Kundanda, eh, Kunda, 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 Okay, umembemba kama manamba, yani conductor. Your number. You know what? Ata ningechukua cab. Nini nafanya? Okay, ah. Uliko nanda ipi umepongea manda me? Manamba. Ata kunini manangos. You never know and whatever around goes, around comes. Nipenangos. Squeezy mnachukua namba cha lazima? Si cha lazima, ndai kumen... Okay. Later, I'll contact. Look at him. Okay, nipatia. Ata, ukata kiulu mboy. Later. Ah, we nipetu niku ale. Nyeke tu, sapipi. You put pasta, pasta. Do you? I'm getting late, will you? I know. You don't know. You're not getting late. You made up just about. Ina njia kwa mganga wa. Mbona nasikia sinjui kusolipiwa mazinda za. Zini ila namba umechukua kalumanzera pale kwa post. Mbu nige namba ayu. Ata kunimbembo kupaga. Okay, chukua ya mina usep. Simu inazima. Nipo izima. Nipojime, utanilipazi, mi niko na hata kunimbemba pale, mbu chukua Pungua nikuzetia, za unanimbe hata kunilipiu. Like when we, did we ever get to this? Si unipetu nango, za unanima wae. Ani ale. Ntaisave nikifika kwa nini. Sebe zai, meduzoe ya usikia utasebe, mbu ni ala nipate ya yu. Simu iko one person. Sebe nikiona. Nambe ipo, ni ale. Ni ale zai nipate. Reverse call tena. Who's giving by buy and my boss? WhatsApp calls, Germany, and this. Iko kwa rapi when save, save zai, petty buzz. Saved. Sapi ni ale. Niko ni pato ayu. Ayaku na kupi mana. Bad. Watch it fike before wende. Unajua inaweza kosa kufika. Esema kasoma. Mali sana yeye ndo hapa. Akon pam. Wacha alipe tu. Ni ada. Asante. Sina adaga. Karibu tena na tena. Sasa kasoma unasemaje? Yes, sinipe chile. Ide tu vitu tu hii time. Tu hii billion plan. Gani tu vitu tu vitu ni tu gani? Hizi vitu za manje utasaidia time. Oh, snacks eh? Si snacks. Ile kamkati ya wasichana. Aongea tawa, aongea tawa. Kamkati sina, sina kamkati sasa. Santali. Kazi ungesema santali tano. Na ukapunga piti. Si ungesema santali. Wewe buda wewe nini? Vitu gani hizo unaitisha? Mambo ni sapi. Na ngoli. Vitu gani hizo unatumwa? Vitu gani? Vitu hichi kamkati. Ati sani tari unatumwa. Sema ni sapi. Kamkati. Kamkati gani? Sema ni vitu gani hizo unatumwa? Achi pimbaya. Acha wewe. Achi jini kutumika tu. Unafanya huko. At least me now. Do I? Lakini baada haiwezi hakuna iweza kuchukua. Pato Paul, second of Paul, third of Paul ni mangazi mbiga. Mna gazi lizo na nyi watu kupo and messages na kumblonde gas. Una blonde gas sana uliniekea link last week. Ukaniekea this week. Tunde na tonight utaniekea. Una blonde gas why? Na nyi watu kupo and message. Una po and why si copy ama type tu. Una po and why? Sandy Kimbe unaniambia tielo good night. Kalo. Kalau unaniambia I love you. Na inaniambia poanden. That is 7 times. Ulipoandi ya unau. Mnanikaziliza juu type 2. Nanyi watu wakutuma link. Unaniagia link. Leo kesho kesho kuda. Na mtondongo utaniagia. Tuzi poandi. Siu type 2. Ni text. Ata unasalamu umeniagia link. Unaniambia poanden. Hello good night. Nani poanden. Type. Type. I'm going to be pissed too. Is this my bond? I'm going to be sana. I'm going to be sana. When you lend you a money to be. Sabi.
Ay, mandogi na matambimu, Pastor Paul Mbinga, man. You treat ngond yield. Mbata po kwa consultation room, man. Ay, jimweke tu mtu wana wako na underlighting sabi. Na thibisa underlighting. Ay, ungonjwa niya minata jiso amyata yata waki. Jina tundo nimeza kungete na miaka nande. Tuko kwingine unandika mathongo za niyo, man. Ay, naona 2% na mjia rabu na niambia nikatabuta. Nda wanda itabuta au. Sa mjini watu, manye njinje nilwama walepa those na mpazente. Nina anda yo percent. Unjandika bitu, unjeka iso zilo bitu. Umeka iya left side ya light. Ay, tunathipisi underlighting, man. Ay, ungonjo niyamizi ya yu. Na mandoni minata kutabuta jiu. Mandoji. Apo kwa underlighting, tapazali. Ama teachers ya language. Sorry. I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to the 6 near where I'm going to go to
Unaona uko place hapa na place ya nzikicheza na njezi hapa. Otherwise, nitero, nanjua hapa Kikuyu tunasema ngandeto chuma ganene. So, umenikoldu na pagu nitero. Umelaunch the sepo plimba and yongate. Unandipu tupanya and bat. Ok, sapi, banjo. 7 p.m. 7 p.m. iko peli, iyo adni, sapi. Ay, andika kunbu inabaku kuambilipe and place. It's muna bubiza sana, man. Samuli unandika parangla pumizima ikiwa sentence monja ya maletas tu. Ni mambila piezo nuijo those muna youth. Sinjue ndike, sinjue IMOI, sinjue lumao. Lumao ni mawadot. Muna limbu andiplo ya kunbu. Unapanya ina utamu. Kosa andiku na matisi kungeta aki. Ay, mutu mind our mind. Sisi wote tumechanuka. Wengine wetu ni soto haya. Wengine wetu ni mambila ina mandiranda. Mutu mind man. Ah. Muna pupisa wae, muna yusu mambile ziezo nwae, nandisi ya pile piezo, nchi uyusu tuza kawainda. Piumbo exposed office, yusu nye tunano, isi malodu, zini yandiki ya malona, ama tujimbongi ya tolote. Mwa zosu muna ndugu. Guys, thank you so much for watching The Content Cartel. Thank you so much for coming back and watching. Kindly subscribe and don't forget again to come back and visit The Content Cartel compilations. I want to see you back again. And guys, we want to introduce you to the membership of the channel. Down there under the subscribe button, you can see the button written join. You can join the channel and be a member of The Content Cartel. That's one way of supporting us to bring more amazing content and be able to watch the videos as early as we are. Upload before a video comes out public. We usually put it up for the members only. People want to laugh and crack their ribs. You want to have a good time. You can support the channel by joining and being a member. And we also asked you guys to tell us of the compilations that you like for us to bring. Is it TikTok compilations? Is it comedy compilations? Is it artist compilations? Is it even performing compilations? Just anything in the entertainment industry that you like to see at a go. You know, we have these short clips, but they're always too many to watch at once, so we help you by bringing them together in a compilation so that you guys can enjoy and have a good watching experience.